Naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdalla Ulega amefanya ziara ya ukaguzi wa mradi wa ujenzi wa machinjio kisasa Vingunguti ambao mpaka sasa umefikia 85% kukamilika. Ujenzi wa machinjio hayo umegharimu shilingi bilioni 12.4. Lengo ni kuhakikisha huduma ya upatikanaji wa nyama inaboreshwa hapa nchini. Mradi ambao ni miongoni mwa miradi ya kimkakati inayotekelezwa na halmashauri ya manispaa Ilala chini ya mkandarasi mjenzi shirika la nyumba la taifa. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 8/7/2019. Machinjio haya yatakuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe 1500 kwa siku na mbuzi 1000, hivyo kutajwa kuwa mkombozi mkubwa katika sekta ya nyama nchini. Ziara hiyo ya naibu waziri wa mifugo na uvuvi aliongozana na kaimu msajili wa bodi ya nyama Tanzania Bwana Imani Sichalwe, mseki meo manispaa Ilala Mheshimiwa Omari Kumbilamoto, mkurugenzi wa manispaa Ilala, ambapo wote wameonyesha kuridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa machinjio hayo ya kisasa Vingunguti. Akizungumza mara baada ya kutembelea na kushuhudia maendeleo ya ujenzi wa miundombinu ya machinjio hayo, naibu waziri wa mifugo ametoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais Magufuli kuwa na maono na kuamua kutekeleza kwa vitendo ujenzi wa machinjio ya kisasa ya Vingunguti. Tunatoa pongezi na shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa maono haya. Ili jambo ni state of the art, yani ni la kiwango cha juu kabisa. Sisi kwa sasa hivi kama taifa, kiwanda pekee kinachotusaidia kuchinja na kuprocess nyama kiko Mwanza, kiwanda cha Chobo Investment. Ukamilifu wa kiwanda hiki utatufanya tuwe na uwezekano mkubwa wa kuongeza volume yetu ya kuuza nyama nje, kwa sababu wanunuzi wetu watatuamini zaidi. Tutataka kupeleka mathalan nchi za Kiarabu, nyama ikitoka hapa tutakuwa na uhakika zaidi, wataridhika zaidi wakiona hii hali. Na uzuri wa hapa sasa, hata eneo la kupelekea kwa maana ya kusafirisha, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam uko karibu kabisa yani. Kwa hivyo tuna uhakika uwekezaji huu uliofanywa na serikali utalipa. Utalipa kwa namna zote. Utalipa katika maana ya kiuchumi, utalipa katika maana ya kijamii, kwa sababu jamii itapata nyama nzuri, lakini vile vile utalipa katika namna hata za kimazingira, ukitazama we mwenyewe unaridhika. Kwa hivyo pongezi nyingi sana, na nimetazama hapa leo wataalamu wamenieleza ya kwamba paka sasa tuko 85% ya ukamilifu wa jengo hili. Mashine zote ziko tayari, wanauhakika mpaka kufika mwishoni mwa mwezi Julai watakuwa wamekamilisha hatua zote hapa. Wito wangu kwao ni kuhakikisha kwamba wanaharakisha kukamilisha ujenzi wa jengo hili kama walivyoagizwa na viongozi wetu wakuu. Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe alipotembelea hapa, lakini baadaye ni waziri mkuu naye pia vile vile alipopata fursa ya kutembelea hapa na viongozi wengine mbalimbali. Unafahamu
bado tuna fursa kubwa sana katika biashara ya mifugo. Naye kaimu msajili wa bodi ya nyama nchini Tanzania, ambayo ina jukumu la kusimamia, kuendeleza na kuratibu sekta ya nyama nchini, Bwana Imani Sichalwe amesema kukamilika kwa mradi huu wa machinjio ya kisasa Vingunguti kunatoa fursa kwa wafugaji wetu kunufaika na mifugo yao. Kupitia mradi huu mkubwa na miradi mingine ambayo inaendelea Tanzania nzima, tunaona kwamba kuna fursa kubwa sana ya wafugaji wetu kufaidika na miundombinu hii ambayo inajengwa au miradi hii ambayo inaendelea kujengwa hapa Tanzania. Fursa kubwa ni masoko. Masoko ya mifugo ambayo wanaifuga. Kwa hiyo tunaona kwamba wafugaji wetu watapata masoko makubwa sana. Fedha ambayo watakuwa na wanaipata ni kubwa kutokana na masoko haya. Na kwa bahati nzuri hawa wenye miradi kama hii wanaunganishwa moja kwa moja na wafugaji. Kwa wale magaragaji ambao wanawalalia wale wafugaji kule, kwa kweli hapa katikati hapata kuwa na nafasi. Kwa hiyo hawa wafugaji wetu wale tunaosema ni wa hali ya chini watapata masoko yao. Lakini sasa ni wapi angalizo hawa wafugaji sasa? Kwamba pamoja kwa masoko yapo, ni vizuri sasa wajipange kuendana na masoko haya, kwa sababu viwanda vikubwa kama hivi vinahitaji malighafi ambazo zina ubora. Kwa wao waongeze ubora kwenye mazao yao, kwenye mifugo yao. Hiyo elimu ambayo tunawapa mara kwa mara ya unenepeshaji wa mifugo ili kuongeza thamani ya mifugo yao, basi hiyo ndio waitumie kwa ajili ya kupata soko hili. Kwa hiyo pamoja na kwamba wanafuga, wanalisha mifugo yao mingine waitenge kwa ajili ya kunenepesha, kwa maana kwamba wanaivuna, ile mifugo inavunwa kwa ajili ya miradi hii ambayo inaendeshwa sasa hivi. Sekta ya viwanda mimi naona inakuwa sana, itakuwa kwa asilimia kubwa sana, sababu ukiangalia katika kila mkoa kuna miradi kama hii. Ukienda Geita kuna mradi, ukienda Mwanza, ukienda Shinyanga mradi ambao unaendelea vizuri sana. Iringa huko vizuri sana. Na ukiangalia na huu hapa ambao mwezi wa 7 mwishoni utakuwa tayari unaendelea vizuri. Ukienda Songea mradi huo upo. Ukienda Lindi mradi huo upo. Ukienda Mbeya mradi huo upo. Utaona viwanda, sekta ya viwanda inatendewa haki sana na mifugo. Kwa hiyo tutapanda sana. Hapa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi anazungumza na wafanyabiashara wa Vingunguti. Muende mkapaone. Sawa jamani eh? Ehe, mtakapokwenda kufanyia shughuli zenu, kwa hivyo apange muda vizuri. Na hilo jambo sitaki lipite wiki hii. Mwenyekiti yuko hapa. Ehe, mwenyekiti na mkurugenzi mshirikiane, na meya yuko yeye mwenyewe. Sawa. Mwenye wapiga kura wake. Sawa. Kwa hivyo nataka ndani ya wiki hii mpange mkalione eneo lenu, ili muweze kuwa na uhakika wa maeneo ya kwenda kufanyia kazi zenu bila ya tatizo wala bugza yoyote. Manispaa imeshatoa milioni 500, imeshatenga hilo eneo, imeshalipa. Sasa kazi ni kwenu ninyi kwenda kuliona na baadaye kutoa ushirikiano. Tunataka mazingira pale yatengenezwe vizuri ili muweze kuendelea kufanya shughuli zenu. CCM hoye. Hoye. Magufuli hoye. Magufuli hoye. Magufuli hoye. Hoye. Umemsikia dunia yote inamtamani huko. Hoye. Amesema amefungua mimi. Sasa la pili kwa mwenyekiti, wafanyabiashara ya mifugo, kipindi cha sikukuu kama hii ya Idi, ninyi mnapandisha sana bei ya nyama. Sasa hata hawa watu huko wanashindwa kununua nyama. Kwa nini inakuwa hivi? Kimsingi ni kwamba kwa sababu ya kipindi cha sikukuu ndio uhitaji huwa ni mkubwa sana. Ndiyo. Kwa nyama. Kumbuka siku kama hiyo ndio kila mtu anataka ale nyama. Ndio. Unakuta kwa mfano ukileta ng'ombe 600 au 700 hawatoshelezi kabisa. Ndio. Na sawasawa na hilo kimikoani nako wakiona kwamba ni siku ya sikukuu watu wanataka nyama wengi, kwenda kule mifugo inapanda. Kwa hiyo kimsingi wako na bei inatofautiana kwamba siku za kawaida na siku ambazo tunaenda kwenye sikukuu. Lakini tunakuhakikisha kwamba kwa awamu hii na ambayo tayari tupo kwenye mazingira ambayo tuko watu wapo majumbani, nyama itauzwa bei ya kawaida. Itauzwa bei ya kawaida. Asante sana. Nashukuru sana kusikia maneno haya mazuri. Na hizi ni miongoni mwa mashine zitakazofungwa kwenye machinjio hii ya kisasa Vingunguti, zilizopo nchini China, ambako kwa sasa zipo kwenye hatua za mwisho
kusafirishwa kuja Dar es Salaam, Tanzania kwenye machinjio ya Vingunguti tayari kuanza kazi. Hii ni ziara ya naibu waziri wa mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Abdalla Ulega, katika machinjio ya Vingunguti.